See, oh, nili receive two more confessions, but hizi confessions zimekuwa for around like 4 months, 5 months. Oh, you've been doing confessions for 4 months? Yeah, but sisa sikuwa, kuna vitu sikuwa na release. Nikipatia watu yo NGL, just rant, kuna vitu sikuwa na release. Okay. So, ili happen, niko na rafiki yangu and she's living positively. Akani push to doing the, posting the confessions. So kuna recent ones na kuna zile za kitambo. So nikazi combine, nikasema nitume. Na siti ni kitambo sana, last year hapo, around September. Okay. Yeah. So nikazi combine, nikaamua, nikaamka tu, nikakuwa pushed. Nika feel too, I really need to tell people something. So nikazieka na nikalala. So the confessions you've been posting, yeah, ni real? Kabisa. Because kuna watu wanasema umepanga mbogi. Yes, wanasema kuna masudo, unatuma na hini, unatuma na hini, una repost. Chizi panga watu wote. Watu 10,000 now. Okay, niko na ma messages mingi hapa. From sudo accounts, from anonymous people, from real accounts. So siyezi panga story kama yoni. Nilikuwa tu pushed kuiandika because nilikuwa naona. Gen Z man, tunaisha. But si Gen Z tu? Ina affect kila mtu, lakini now hii generation tuko sana. Yeah. Yeah. Pastor T, do you believe our Gen Z and millennials?